nisa cia Vilingi wa Mauvoo. Ni wathandatu wa matuku miongo itatu ma mwai wa kenda watinda ata musese mwendo wa ndiukethia na kuthocha nthini wa mesa ya Vilingi wa Mauvoo kiwioni cha umuthi nyeni ta wa masi wa kitaka ulo kunengelia Mauvoo kwanzia ya meko ni Sharon Ndinda na indi ani amwe kati wa Mauvoo ala tukumbanisye. Ala tukumbanisye ni pamwe na Reverend Paul Kariuki kunewa ndata ya utongo itawe Bishop wambe wa Diocese ya wote. MCA wangu ni kwenda Contractor ula ukwaka kiao cha NZU aike kuthukuma kwa ulelu. MCA ndaka ya siama yesa kuitikila masibitali kaunti ya masaku mabalike kumana na ungei wanda wana meyo ya sibitali. Na nzama ya uthukumi wa kotini atambuka kotini wa Makindu kuthuima uthukumi kotini u Vilingi wa Mauvoo. Ni na uthocha ingi Tuambie Mauvoo maitukuma kuya kaunti ya Kitui vala memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui kuma wodini yangu ni mwingi ya katina ulani Jeremiah Mutua ni wa mwenda Contractor ula unengetwe kandalasi wa kwa kakiao cha osiwe muisio wa NZU kutumia ivinda yi vombe wa mbua kuinga kuminukililia waki kiao kiunikana kutangia enendi alame muisioni wa kubike ya kwezi wa maidhenuane osiusu. Jeremiah anena na Mutongo TV kana inena na Mutongo TV ni waweta kana Contractor usua dhukumite kwa ulelu na kwenda kuikia madhayu ma enendi muisioni ingi evindani ye maofisa ma ukunikiliwanze vemana wetie kana mbua ya El Nino niyo ikwezi wa yikosi wa vandhi ya Kenya. Livoti yake Onesmus Talo. Kavindani kama ofisa makunikiliwanze matangasi nthi ya Kenya ni kukwata mbua ya El Nino memba wa bunge ya kaunti ya Kitui kuma wodini ya nguni ile mwingi ya kati Jeremiah Mutua na watula mote Contractor lo nengetwe uya wakwa kakiao cha usi wa NZU ni serikali nene kwa kila wetakana etheta etwa isia uya usu kwa mbala na kiao kiumbi kia vau no moise munene kwi enendi. Jeremiah iwetakana ilambua ikuwa na ususu wilika kivuo uyolo thukumitwe ni Contractor usu ni utwaswe ni kivuo kuma na kuthukuma uya wa nusu wala wetakana kiao kio kiele kwithia cha thelilena ne moise kwi enendi. Kiao kia nguni kila kikwaranite nguni na no ward over the years ni mwiwite kiao kino kikuwa andu maingi anengwe na kutungia mbunge witu wa Mwingi Central bwana Gideon Muliongi kwithwa na initiative ya kiao kino kusovwa pethe tuvona atongo ngemo kivilani na mali ya kwitha initiative ya kusovya kiao kikia NZU na ngwasia nundu MP ni wathukumio weo wake wiola watiwe ni wa Contractor na nyini zilapu kiao ni kia NZU nguthi vandu vetwa kiangu nguthi vandu vetwa Diamumo nguthi no nguthi Kaviso na nguthi Erizu na nitho Contractor no ende wea indi the Contractor is very slow. Contractor ethukuma uyo kwa kavala na igukulia ati El Nino nitangaziwe mbua nene nitangaziwe na Contractor akinyito kavala. Jeremiah iweta kwithia serikali ekiilovia kiao ni kiu na yumbua yuo ya wanusu lo minute na kuthukuma wetu aso ni kibuo ukethia ne utumiwa mali ya mwene nthi nai agenda ene nthi maisio ikwisovia undu vailite kavindani kambua ikwikwatiwa kwinga kweli wenda kumbia ile El Nino ikwanzia kuwa kiwo kio kingi Contractor na wea wake no kumana njikio kia NZU no sometimes ando atita meze uzi wa NZU ni chao uzi wa NZU wa mina kweta kiwo kingi takia kio kia El Nino. There are many things involved ona weola muthukume wathukumwe ni Contractor pillars hizi on the we wathukume vuothe no ukuwe ni kiwo atwao. So the most important thing when I quit wetano to the Contractor, tafadhali pull up your socks. Pull up your socks. Ikia video menukilio yono. Ingi memba unu wa mwenda Contractor usuka vindani kambu etanamba kuinga kwicha kwako na kwikithekana weyolota aliti wa kiao kinu wa minukilio kana kutangia madhayo ma enendi na muno ala menga kiao kiu. And now to my people and mangune El Nino ni okit nituweze madhayo mengi uzeni wa NZU nataka uzi wa NZU ona mbuzi lingi si within ngune ward tafadhali mbua ya ndea kuwa tuikenge mbuzi sina kiu. Our lives matters
more than anything else in our ward. Nito mwenda muzomithisiana na mweme maleu unambua ni ukite vanda imbemba vanda ileu tumenza ngune ward na tukiwe mundu kwiro ndo akiu ai mundu wakila mbuzi ai kwinga mbuzi na ukwana na kiu ni to avoid na tukusu vya family zitu evinda neno ya mbua nene ile tangazi ukite gua usi wa enzi wethetwe we muisio na kumina enenthi aingi vala kwa savali umwando 33 matiwe ni thayo itina wangali ila maina yo kusoboka usini usuwe na kiwu ikinganisya Dilivota Vilingi wa Mauvoo Mutongo TV kuma kauntini ya Kitui Neta Onesmus Chalo. Tuisonga na mbeni kana na wonge wa miyo masivitali ni mama saku vamwe na ndawani dhina munene wa masivitali kuthukumanai na yukwena na umwe wa amemba manza mayawu itimbungeni ya kaunti ya Masaku ulani MCA wa Tala Jackson Dakani kana mayesa itikila masivitali mavaluke nundu amwema athukumi matena uikeku na medhia wa mayati ya kana mekuthi wa mayati ya meao na kuvinga maviasala onthe ala methi wa maitho siandawa kana mashine cia uiti kuma kauntini ya Masaku ndaka anena chathini cha kuvingwa nyumba ya amoito ya kutetheka sivitali ni umwe utewa kisirikali kuyangalikoni cia Tala vala wenda enenthi mande kuyandikithia nthini wa NHIF livoti umbanitoni weboni motesia Jackson Dakainena na Vilingi wa Mauvoo wetakana nzamo ya utindeni wa serikali ya kaunti ya Masaku ndeti kila masvitali kwa nangika muno ndawa kana miyo ya uiti kuthogwa ndeni masvitali makiyene aiwetakana makitia mundu kwete uthoze ndawa kana miyo utena miyo akavinge wa wia wake nasia sivitali kana chemist ila ikwithi wa thina ndawa kana muiyo wa serikali wa Masaku uthoito kana ukaiwa ta komiti ya hiyo thinite na iseteka kita kuvunga facilities nundu teitethesia serikali wito wa Masaku la wina wandeti we yumete ko ndawa na kweka sindu mbinge sindu cia kuywa ko uchuni na unya na nena nene aba hospitali no suwa Masaku usuwa ruai anaze chu tuweza kwetikala ando alama tetikala na mona alama tena wendi musio kwe mwene ndi kana masvitali alama kaunti ya Masaku na alama thukumana nzezi useleke kana kwenda kwa nanga malene nganitwe kwe mwene ndi vatende vina kumethosya tudisa ta serikali wa Masaku kwesa kwitikilia department itu ya health iminwe na andu anini alagai ata mundu akoye ya wasindu situ cia hospitali tandawa kana na machine chudu talea na neta kwatiania. So on behalf of the Rai family and fraternity, I welcome you here at Tala officially, and we are ready to cooperate with you because it is your right to invest anywhere within the country. Nthini wachathikia imenda enenthia kuyandikithia nthini wa kadi cia NHIF no kana kulangalama cia uiti nangi kuthesa koti ula wiva wa nthini wa masivitali no kana nake mwenenthia ulolo muyo mwito wa ukwata uiti lima Masaku yonthe kwambia bakwa gatala ikali yonthe Masaku tume ithio nthe twiyandikithia na kadi cia NHIF nundu twosa kadi cia NHIF no bo koti wa serikali ukonekea waingi ba wa Masaku nundu ta hospitali situ nitwikuithia silingi yana na mundu ena kadi ya NHIF ndake wa pinch ona woga hospitali private wina kadi ya NHIF ndake wa pinch kongoli andu maitu onthe kula mai kila mundu ethe na kadi ya NHIF na ni policy tubitukithiteta county assembly of Machakos tupusha andu maitu general kila mundu ethe na kadi ya NHIF kwa usu ni ukulio ni ngunya na ni governor ande na kunya na waziri witu wa youth bwana Yombia na NHIF kadi unaweza tumia yako ya NHIF kujifungua mtoto. Utajifungua kama ni kwa njia ya cesarean section, yani mama ambaye atapelekwa kwenye theater kwa sababu ya jambo moja au lingine, na pia utajifungua ile normal delivery hapo ukiwa na kadi yako ya NHIF. So tunawahimiza muweze kuchukua ile kadi ya NHIF kwa matibabu ya kawaida, matibabu ya maternity ili uweze kuipata kwa hospitali. Nange makundi makiene meo masivitali kuthukuma mwenendi isio nila mavika wa kaundini ya Masaku na kuizuna muno na kuvinia enendi alame na ukwati munini. And whenever you come to invest here, we urge you people to employ the locals because as the locals we are the one who are giving you the chance to come here in Machakos, and the policies we have are very good. Management ya hospitali warwe chambe masisia ko mbesa ila meiti andu sithe sio mbesa mundu bikila
na matikesa kwiwa mundu kwati mbanga leluni kana mbanga ya to emergency na mayasya mundu ambe ipa kindu mati yo mitalatala itha thini wa health act mundu ambe kuhudumiwa na kitu ombesa later chini twanene achu na hospitali usu arwai ninewa muyo nundu wa maternity wing suma binguye thina facility nzio na kwa kabinda kani kututethia na itu tuipati na namo na tuisubeana na mama inenga mama maitu thola wianie mubuko wo undini ya Masaku kumatala matungulu nyeni tobo ni Mutesya. Serikali ya kaunti ya Masaku kwisila muveani wa uiti ngini endeka yithiwe na wala nio wi mwanya wa uiti sioni siandwani ni kana kuvikia enendi alama tena utonyi wa kuvika masibitali ni maserikali na ingi kuthima na kuita enendi mawo matanamba umavinyea Uni kuyana na KMCA wa wodi ya Motitoni Ngelani na ulani Johana Munyao ulawanena kavindani kala wakose ya kwambililiwa kwa iseso ya uiti utendevi kwa enende kuyangalikoni siya Motitoni na KMCA mwolote mbungeni ya kaunti ya Masaku na chama cha maendeleo chap Margaret Ndalana ni wakulia muvea wa uiti uvikie kwithi wa uiti wa Asia ki muvaka maskulu ninikana onamo amaniwa mavikie kwithi wanamo maitedhe katu kwa tiene na ke Daniel Mwongila. MCA wa Mutunengelani ward Joana Munyao nena kavindani kala wa kusia kwambilira kwa isizo ya uiti wa metho utendivi kwa enendi ma Mutunengelani ward ulawataiwa kiwanzani cha Lilongwe ni wakulia serikali ya kaunti ya Masaku yende na ukwati na mivengite ya kisilikali nikienda kuthengesya uiti toyu isioni si andwani na enendi ala aku na ala muno matarono vika masibitali matone kuthimwa na kuitawa hii partnership tutetheanisie namo nikana namo otau ma organize nikana withie ni mabikia andu kuya mashinani tuize twina ataalamu mazindu sikibathukani tayuba atu na andu mena mathina oangi tofauti na metho na mome kwenda okusiwa kuute kula serikali i organize o clinics cia muthembo medical camps cia muthembo nikana withie ni mathi mabikia andu mundu ulote na tikiti wauma kwake aende mpaka ku na indi matumite o partners na donors laingi nimetha matona utwai andu o uiti wa laisi ndo makathimwa na makakwata ndao kwa bei nini kungi o makanengwa ndawa ala matetona na indi o budget ine ndikulia na oba mbunge withie netwaende na kuongela budget yesu ya uiti ni uneni ula wakwatamba ni MCA mwolote ngua chama cha maendeleo chap Margaret Ndalana ulana akiwakulia uiti uvicho maskulu ni wetakana kwi umundi utara munene ula weyumile kwata uiti utendevi wa metho ni amaniwa kumaskulu ni na ndwala ku one wakana vena vata wa uiti usuku wa maskulu ni nitwoka pa Mutitoni na twethi andu aingi muno mena thina wa metho angi menda iko sanjari na muno siana mbingi ni ndwau metho nundu wa allergy na kuthwa metho muno kwa une ngukula sia county government ya Masaku netha governor witu wa Binandeti ulani mwitu ya mwaitu kana no tono tuma ndakitali maskulu nikana siana situ ikathimwe metho nundu isiana itona kuima sibitali makatia masomo mo kwa une na ukulia gavana utume ndakitali sia kuma skulu siana sitone kuthimwa metho na mawau alangi ni kwithiwa mawau malika siana ni situ sie nini menda usiwe atene kwa une ngukulia utone kumanda partners yangi mapatine na Machakos County Government nikana tutethesia andu maitu ni amma enendi alama kathi ya muno itambithi na wala niola wambililo ni MCA wa Mutunengelani ward serikali ya county yongele bitiji ete kindu kingi Mutitoni na yitwa ko mashinani thini kupitila kwa Wabinandeti na munini yake makunite we museo bamwe na ashime waya twina mwa Joana na serikali nene nayo ya nene nayo ni ngwigwa moyo ni kuunga mukono kiendeye kwete wa uiti wa mana ni mheshimiwa waitu Joana wa Munyao ula kindu kicha kwete wa uiti wa mana ba kwitu Mutitoni tuona ta ndoto nundu twina ibinda yingi
tutesa kuona uiti wa mana ingi no ngukulia mabikie na utenga muthenongi kenda la mata nabikiwa muthethani wo mundi ona mama kwate okuka kuitwa nino tanu nondwe ngai kala ne kale ugando alangi ne gamega wetano to moka makabika. Daniel Mwankela, Mutongoi TV, kuma Lilongwe, ni wasoko wa Mutuni kauntini ya Masako. Tuelekela kuya kauntini ya Makueni valanza maya uthukumi wako tingalikoni ya Makindu nayo ni avikia kwithiwa kana zama ya uthukumi wako tivandi ya Kenya kana Judicial Service Commission ni avikia kwithiwa itambuka kuya kauntini ya Makueni kotini wa Makindu ni kana kuthuima uthukumi ula wende kwithiwa itwaiwa thini wa koti vamwe na kuosa mawendekethio kuma kula kwi enendi vamwe na alama thukuma kotini ona u amitongoiwe ni makomishona kivathukanio kuma muviani wa Judicial Service Commission evo munini wa mwene kivila na ulani mashari ya njeru alama wetakana nimekuthiwa mayende ya kukwata mbauna kusukumia koti wa matiliku na wo uvikie kwithiwa uivingwa nikana uvikie kwithiwa uitethia mwenendi livo chumba nitu niweken Mulingi. Makomishona aivo mashari ya njeru na Caroline Zilani nene maweta tanzama ya kweli uthukumiwa makoti ni maongeleta silima makoni makoti ni kifothukanyo ni kana kula muthungonyo wa makoni koti ni sia ilembeta ya Eastern na Kenya kwa jumla. Kindu kimwe chethi waki kinene muno kikao ni chao mundi ni koti wa matiliku ni wanene wa muno nundu ni bethitwe andu maithi sabali ndasa kuma matiliku na kula kungi kuthengia ni matiliku kukava makindu ni kana methe matona kuhudumiwa na koti usu wa makindu ni wa matiliku ni wa gazeti we lakini winamba ku-operationalizewa kwa ukila tukwika ni kutnena na atongo ya langi makisioki gavane umwe na mbunge ya langi mengali kweno tonondo tutono kwatiani ondoni usu tuonekana ni tukwata bandu bena mwana na indi judiciary namo mainenga na budget ni kana withie koti usu ni wakwa na ni wa thiobikia na kutethia mwenendi. The fact ya kwamba watu nafanya makesi zaidi, hiyo pia ni ishara ya kwamba wako na uhakika ya kwamba kesi zao zitatatuliwa. Lakini ni jukumu letu pia sisi kama idara ya mahakama kuhakikisha kwamba hizo kesi zinasikizwa haraka iwezekanavyo. Kuna mikakati ambayo imewekwa. Kwanza, kuhakikisha kwamba tunazidi kuajiri magistrates wengine. Juzi tu tumemaliza kuajiri 70 magistrates ambao wamewekwa Kenya mzima na hao wawili hao 70 ndio wameletwa hapa Makindu. Bado wanafundishwa kazi na wataapishwa hivi karibuni ndio waweze kuanza kazi. Hawajaanza kazi lakini wataanza hivi karibuni. Nzikayoni oima komishona ama iwetata maende kuonondu meotethesia makoni ala manini kusilelo misi kenda kula makoni ala meovikwa kotini kivothukanyo. Kuna mikakati ya kitu ambayo tunaita mahakama popote. Magistrate wa Mombasa anaweza sikiza kesi ambayo iko wapi kule Nyeri sababu wanatumia hizi mbinu za virtual courts. Hivi kwamba ule magistrate ambaye ako na kazi nyingi anasaidiwa na ule ambaye hana kazi nyingi tukutumia hiyo mitandao hiyo ya virtual courts. Alafu ya pili, jambo lingine ambalo tunafanya ni kutumia hizi mbinu za what we are calling alternative justice system. Hivi na alternative dispute resolution mechanism. ADR na AGS. Hizi ni kuhakikisha kwamba koti ina supervise kusikizwa kwa kesi lakini kesi inasikizwa na watu wa kawaida lakini under supervision. Maana kuna kesi nyingi ambazo watu wanaweza kuzitatua wenyewe kama hizi kesi za familia, wengine wamekosana na nini, mambo ambayo wanaweza kujadiliana lakini koti inafanya nini? Ina supervise. Wataunza maya JSC wetatayende kuthinekia kunenga thukumi makoti mautiyo mamesala ya kundukula kumuta thukumi yangi maserikali ila isiweta hardship allowance. Kwa isiyo ila thukumi mao matakwata mevola metha kauntini ya Makueni na isiyo imwe si akaunti ya Kitui. Hardship allowance nondu twithitwo tui nenanisia na nondu tuonete nondu kumwime ukwata kungi mayu kwata twa ela tusioka ilobi ni tuitwe kalenthi na tuyuka na nzie mwe ya framework ya kuamua ni babala hardship na bala bangi bate hardship ni kana withie athukumi na monthe ni methwa maitwitiwa nziela ya ilete na ina fair manner. Ndilivotia Mutongoi TV kuma kotini wa Makindu kauntini ya Makueni. Nyoneta wa Ken Mulinge. Ndi musese livotisu ya Ken Mulinge niwe kututwandini wa odhiumo witu wa betu siokethia tuithiwa na Mauvoo angi kauta nukathivasa.
maisha ni matonya kuvyuvia indi wi mundu wina akili nonginya withe wisi kwamba masinga ini sio thambia numba ngathambia ona ikoni ngathambia ona wenda ciana ithambie no nitwe muthambia ona nguku ona ng'ombe ona masithia kila kindu chonthe ona kuo wendegwa no thambia vai kindu kithonokete kutata na windi wa kwiyailia maishani kama kasilia kamwe usoni gwa mwambio la museo nutaomeona tabateke esilia yeye mwaleane mokama katuka masilia komi maunduni maku onthe ikithia nusongete nambe nundu vamwe watu awanevia tausi wana hithi bandu batekindua mama usio na pesa baje wina kapointi ikana nake kamundie kaela no kamundete kale kombina mundu saingi mundu novita cia matambia maishani na aivaluka indi kusindwa kwa uo ni kuendeya kwikala vala wavalukila ni kuyati kithethesyo kimuka na vayutuku utachesa utivuo thimbo kowe ninyone nikomie kowe asi magwa nitio mathiava ake mama iwe witwa akanite kase tumwisinesa ni musoli na ni kamundu kamitulyo na kwichocha kase avikie vauata twiyawa mbuinzau ya yeneke kase niwonekie avilania mbya na vavindwa tutambanie na kase itambia kwetambia kila wachumwa kwambiya saili na nusu siawiyo va Mutongoi TV ngwatanio ya mukamba musese witu mwendwa Mutongoi TV ni avwila ukambani na yakwata nzeve ya luma na otumevusa ye kuvikia mamilioni ma andu alama tosiaisi ya kila muthenya kwa kutangasivya viasala waku kana kumanithia alama evasa ila mwendo waku watutia kwisila imanithia sia iku kwa Mauvoo mbeange tuvikie kwisila nambani ya simu noti imwe ina kenda ile imwe na itatu mwonza kana ututumie email kwisila sales@mutongoitv.co.ke Mutongoi TV ni yongwatanio ya mukamba tukwatane twaile viasala situ na udhocha ndini wa kilungu cha dhambalala ndume numenete kukuthukiwa ni kiveti onatho mundu muka eana ni munene eana kiembe na mundu ume mebiano toothpick kama tumiende twesu numenete kukuthukiwa ni mundu muka kilungila kikukia kila wathanthatu kwambia saili na nusu cia wiyo ethiwa wikalatha yukwenda ethiwa ni mwitu muthenya mwoka twawa withie wiungua mume waku wiungua mundu na ethiwa walekilwe wika yundu kwenda ukathina ona etha ni kwaku kuna salute we mutambue tu ni kana kwithwa mugo ndini wa musi nundu no mena kulea kutambulika na mapinda mengi cyo kutumiwanda koa ni kana mumana eo chao wikala life with a control nunu nabaka wikala na control da yundu tuonyekani kulechu itende yanso itonyeko ndukende kwasia mwana nukomete na wewe umoka wewe umoka udhambende uyani mwitu yawe ande wakomelelie mwana yonthe omituki ni mutanisia wambiye kwidepend na etha wisaki ukwenda ukaiya musubie na ndukamwelekanye nongi usungi wonie kuyanza ni mauso wesia niwe atipoke Kalibu ingindini wa mesa ya Vilingi wa Mauvoo tuisongana mbele tukunikile Mauvoo makoneti ya vindani ye amanigwa metele mitiani ya mudhiana kukilanilia ilasi inge UMCA wa Kangundo ya kati Dickson Musyoki maunduni watu wa isi ya sikalova mwena alimu wanene kisioni chake kunena nisia undu meutethesia amanigwa ala metele mitiani menene Niki kalo kila cha twaiswa kwa ivinda yake ili aiwetakana nimekiite mitatatala kwa ili ya kisomo na kumbania amanigwa mekenesa mitiani niyo kuwa imakuli alimu wanene maende kuona niangwata niyo itona kutethesia kisomo ki Kangundo ya kati na kundu kula kuingilivo tiumani tuniwebo ni motisia.
Ini wakikalo ki MC Anderson Maundo wetakana kilo chacho ni kukilia kisomo ona kwithwa kiungu wa serikali nene vaivata atongo ya langi na umakalikila kwa ile kisomo na umunde avulana na alimu nthini wa kuende onena nyayulua kwiyumbanisya mitiani minene yolela simu yo mwito wa kuthoa mitiani kana mathango ma kwiyumbanisya mutiani munene tiwetakana tithitwe tinene cia ubo wa kisomo icio ni kikitu o twisi kana kisomo kakila chiako ya PP1 na iswinge nisio devolved kisomo kila kingi cha primary na secondary kindi wa national government tina uthei ta utongo wa central ward kwithwa tiimana ni chao kila kiendete kisomoni na muthana wo mundi ti yakomana ni na mo nundu latina komanie nitinonie be bata wa kumatethesia muno kwisila revision materials ala media wa mazendeka ni asiai na alimu na nundu sindu isu ni ciatwiekie ni cia ngarama ya yulu na nundu wa mathina la methitwe meko na asiai ugesairia asiai amwe maikubikia na male ya kubikia withi atiende na kulelia kisomo kana ikanda na mwelekeo witu wa kisomo na amwe mazimu wetakana tambia yini sio na ni moloto lao lisha kwithwa wakati wa tongo ya langi maikithia kana ni maendeleo na utethia manyua mbewa mitiani minene na kuvika nitanena ni cianga wa kisomo ambapo no mwisi kisiokete kisomo kitha kisiokete tina titunge ngai mobea ne kwitha MCAO wa kukwito Kangundo Central ni wonia no sio tumbane nake tinena ni cianga wa kisomo kindu ki kuma ma MCA mambeya te achona ingi kindi cho cha mwambeyo na kingi kwesio mbingi anomeo manda ma MCA manena ni cianga wa cia kisomo lakini ma MCA mayoneka kila kingi tabanga kana tegwe na MCA wa kwito atu support na no atu support na revision materials ala siana situ sio wa maskulu nikiandika tonde ku revise nundu wa mutiani ula ukite na ondo mwesi kana kata revise ite ketele mutiani at least mutiani usu ithawe na challenge lakini kulingana nondo materials tanengwa siana cia thisi ya revise at least akili sione sio vinguka na iona mbe Dickson Maundo imenda limwanena mukwendia na ukwatiani nthini wa kweli kisomo na muno nthini ila silasi ateleta mutiani munene nthini wa masukuru la mekisioni chake ndino sie mwana na itambia yambe ni kana ni matethesie skulu sido cionthe cie 13 nititetheisi kukwata ene revision materials yasu nundu muno wa kilasi cha nyana kila chetelete kweka mutiani tithi kwatia kana ibindani thi nimekwitha mena weaneu na mazika mutiani wo kwa useo tiimendea kwika mutiani nesa tiendea alimu kuendea na kukwatania nikana tone kisio kitu kiendea ngalikoni isu ya kisomo ndini ya Masako Kangundo ya Katinya ni Toboni Mutisia Tusiokethia kuya kauntini ya Makueni vala Reverend Paul Kariuki Njiru ni wane wa ndata ya utongoi na kuikalilwa kivila atawe Bishop wambe wa Diocese nzau ya wote ni chathi kila cha tongoi wani Apostolic Nuncio wa Kenya na South Sudan na ulani His Excellency ya Bishop Bert Van Megan kiwanzani cha unua musini wa wote kwe muthenyani wa umuthi ainena kavindani ka chathi ki Megan ni otauni wa viki ya kwithi wa itangasa kana Bishop wa Nyeri Anthony Muheri atawe ukwithi wa aikwati ya Diocese ya Embu kwa ivindaji itena Bishop livo tiumba nicho niwe Caleb Jalo na ula evikite chathi nikiwa siku ya muhimu zaidi ni muthana ula etekilima kanisa wa Katoliki makusia kunengwa ndata yotongoi kwa Bishop omwe wa Diocese nzao ya wote makilima ene nthima kiusu kiwanza cha unoa cha vaa wote kuambisya masama kiokoni na ndi tavikite saa monza cia muthana mukumwa kana nunzio wa kivalo cha Sudani ya Ethiopia na Kenya ula ni mwakilishi wa Pope Bert Van Megan yanengeleilie Bishop Right Reverend Paul Kariuki ndata yotongoi vamwe na kumwikalilia nthini wa kivila chotongoi wa Diocese nzao ya musi wa wote. Asante. Na yunundo ni wami na kupeka sikabu wa Diocese ino. Ende judo kwikalila Diocese ino. Ende judo kwikalila kivila kiu. Kila nunzio kalile. Na inewa ndata ya wili. Now he will sit on the cathedral and they will be given the pastoral staff.
and they will now preside over the Mass as the first diocese of Wote. Tumshukuru Mungu sisi wote, tushangilie, tushangilie, tushangilie. Asante. Aine na nthini wa chathiki Nunzio Bart Van Megen ni watangasa kana Archbishop Anthony Mweria wa Diocese ya Nyeri ni wakukwate ya kuungamia Diocese ya Embu na vala Bishop Kariuki anauma maende na komanda Bishop ungi. For the time being, as we are in the vacancy, the Holy Father has appointed an apostolic administrator in the person of Archbishop Anthony Mweria, who was already, by the way, the Bishop of Embu years ago. In a sense, it's a homecoming. So we hope that also in his able hands, the Diocese of Embu will continue to grow, to grow the seed that Bishop Kariuki had already planted. Kini kithoketo ni ndongo ikauta cia serikali evo mwandiki mutene kamuvyani wa serikali cia mutiuko mwandu Teresia Mbaika, magavana wa Vina wa Masaku, gavana Mutula wa Makueni, ayumbe kauta mama Makueni evo Suzanne Kiamba, ndongo ya Wiper Dr. Steven Kalonzo wa Musyoka, vamwena Eugene wa Malwa ni maleana noneni wa kuleana nonena nya wa bipartisan kuma kithingelela kana unena nya uone wa kwikithia kana nthi ya Kenya ni yakwata Mauvoo. And we are making good progress at Bomas. Under the leadership of Steven Kalonzo Musyoka as our team leader, we can assure the country we are on the right track. Lakini hata hivyo tunajua ya kwamba kuna wale wanapinga the dialogue at Bomas. There are even those who have gone to court to challenge it. There are those who have stood on political platforms, including those in government, who are opposing these talks. So we want to ask you ya kwamba tukiombea jimbo mpya la Wote ili liweze kufanikiwa, muendelee kuombea the dialogue at Bomas tuweze kufanikiwa, tulete nchi yetu pamoja. Country needs fixing by the church, by all of us. And if it is a country under the rule of law, but above all under God, then it behoves all of us to live together peaceably. Remember the teaching of the Bible, as much as lieth in you, I think it's in the book of either Ephesians or Corinthians, live peaceably with all. This must be behind us now. They must be behind us, and that is why we have taken it upon ourselves to bring this dialogue. I'm not afraid of any people who challenge these things. I want to see actually which Kenyan does not want Kenyans to live together. We will be waiting to see. Mwaka wa 1990 na ile niwo Makueni yevathie kuma kula kwi Masaku na kutwika district. Na indi mwaka wa 2010 katiba kiokoka Makueni yatambulekana ta county. Mwaka wa 2023 kwi umonthio kanisa wa Katoliki wa Makueni ni wevathana na kanisa wa Masaku na kukwata diocese nzau ya musi wa Wote. Caleb Chalo, Mutongo TV, Vilingi wa Mauvoo, county ya Makueni. Nake mwandiki munene ngwatanioni ya kutetea mavata maalimu ma secondary Kupet uvonge wa Embu Miriam Wawira eweta vena vata wa kusomethia alimu kisomo cha uima wa kiliko kavindani kama nde na ukunika kumana na kwambata kwa ngalama ya mikalileni kumatethesia kukitana na mavinda mumu alama mekumbilete oingindhini wa kisomo ki meweta koti munene ula wongeleletwe misalani ya alimu tawetete ukuno munone misini yo na kutuma amwe malika utumine wanda wasia kumila na ange kufikia kweyumia thayu na nimo metha na uya mwito wa kweya misi na siana kavindani kalame maskulune aiweta kana ivinda yema umumande kwithiwa maime kumbila serikali niendeka ili kilele na kumatethesia tuikwatiane na Keben Mosau kumanana kwambata kwa ngalama ya mutu 11 na vata munene wa alimu kuwata kisomo cha uima wa kiliko nikana kukitana na siko sia kweyumia mathayo na utumi wanda wasia kumila ila sithirwe sikinyeya katikati wa alimu nikana kumathethe sia kuweya siana kwanzia ila ya elite. Ni uneni wake mwandiki munene ngwatanioni ya kutetea mavata ma alimu Kupet uvonge wa Embu Miriam Wawira.
as a union, we realized in the hard economic times, we need to empower our women because they are actually the cushion of the family, they are a cushion of the society when it comes to especially these hard economic times. And more so the teachers who are very hard hit, we need to sensitize them on the times that we are living in and chart a way forward on how we are going to live going forward. Ladies also have been undergoing a lot of emotional stress because finally at the end of the day, they are the people who take care of the families, they are the people who have to cushion their husbands. Even in the staff rooms, in most cases, the guidance and counseling people are the ladies, and therefore we also need to give them an opportunity to debrief and tell them that these things are actually happening, because you've seen several teachers committing suicide. Others are even sinking into alcoholism and a lot of drug abuse. And that is why we are here today, to empower the women to be able to take it head on. Again, ainena kavindane ka kisomo kikwi alimu maka meweta koti monene ula wongele twendini wa misala ya alimu taukuno monene kwa. We are all gathered here so that we can empower our trained teachers on matters mental health, on serious matters of reproductive health, and also we do some team building so that we move ahead, we surge ahead in uniformity, noting that we have serious issues. Most of our members went with empty pockets at the end of the month. They met a payslip which was leading negative, because the housing levy was backdated by 2 months, and we were not very happy. This has affected our teaching force, and we want to correct this. The only way the union can do is to form such gatherings. Oingi meweta kisomo kini cha ile kudhandhawa na kufikia alimu aume na vala serikali ende kaili kilile na kutethesia. Issues of gender-based violence should be eradicated amongst our teaching force. We are only starting with our ladies. In going forward, we also include the boy child, because these issues or these matters are affecting everybody in this county. And we are calling upon the county government and the national government to sponsor such events so that we can eradicate these issues. Vilingi wa Mauvoo Mutongo TV, nyenita wa Ben Musau. Nayo serikali ni kwambisia seso ya kusovia isio sia utalii na kithio nkana kukilia kithio chandi ya Kenya. Uni kuatiania na ke mwandiki mutinika muviani wa kithio Umi Bashir ula waelesia kana serikali niende kuandikithia kula kuina maona ni oma utalii na kukilia kithio siandi ya Kenya. Utondu Angelina Museo kutuelezea. Ainene Rabai County ni Kilifi kavindani kala watongo yose chadhi cha kuvingwa kisio cha Dr. Craft na kila cha senzo isitu na kuitwa Rabai Resource Center. Mwandiki mutini kama vyani wa maunduma kithio Umi Bashir ni wawetakana serikali nene ne yumeti kusivi isio siondesi ya kihistoria vaandhi ya Kenya tanzia mwe ya kweli maunduma utalii na ukwati waandhi ya Kenya. The Rabai Resource Center will serve as a beacon of enlightenment, offering a wealth of resources that will empower individuals to explore, learn, and grow, especially our students, our young generation in this county. The Craft Resource Center is a sanctuary for tradition and a symbol of hope for the transformation of the lives of our children and youth. Its roots in Christian history, dating back to the construction of the first church in 1846, exemplifying the duration connection between faith and education. Ni wawe takana vena vata wa maunduma kithio kululu mililio vandi ya Kenya ni kana kweli ukwati. Walawe takana serikali ni kuenda ya kweli isiosi ya kiutalii na ilasi ya maunduma kithio ni kana atalii kumandhisi anzama vikie kukwati kana kwa wingi. We are oozing with history. We are oozing with heritage. Tunafaa kufurahia sana utamaduni zetu, turathi zetu, tujaribu kuzitunza. Our heritage sites, historic heritage sites, world heritage sites ambazo tunazo zinakuwa affected by this climate change. They are all being affected by the climate change. Look at the coast.
from Vasco da Gama, for Jesus. Tukajaribu hata at least to do some sort of buffer wall restoration, but still climate change is here with us. It is us now to look for the solutions, how to mitigate as communities, as county governments, as the leadership, as the national government. And that is what we are working on. Na pia ningependa kuomba mtusaidie kwa hayo. Anaweza serikali ya Germany kuisila kula kui ambassador ande isuvandi ya Kenya Sebastian Growth ni edito imo Stalin wambe kwa ili ya kisioki ila cha kanisa wambe na skulu ilembeta ni Afrika ya katina ya umiloni wa siwa vala ambassador miaweta no kuyene ndi kuithi wa Mustalin wambe kusovia isiota na ila kuwetakanani udhui kuithi ya Kenya. And I think what was so special about him was his interest in the people and in the geography and in the history and in the lugha la Kiswahili. He was the first visitor here who wrote a dictionary of Kiswahili and a grammar of Kiswahili so that it was easier for people like us to learn the language, to understand the language, to understand the grammar of the language. And he translated the Bible into Kiswahili, but also into Kamba. So not only Kiswahili, but also he was a Kamba-speaking person. So he traveled also a lot in this region. I'm coming here also to say thank you to all the people who supported this project here in Rabai. Germany, of course, contributed financially, but the work was done by the people here. Gilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nita wa Angelina Muse. Musese livoti sukumanga likoni siya kiswani tuandini wa udhiumo witu wake letuisha kadia tuwezi wana livoti konetie olani wa munini wa musumbe Rigathi Gachagua tukadi basa. Mukamba aisye ngundi yambe neyokao indi nisia wetina ne kabila niambia wengi mukamba ni wisisia kusanongoi inyusa muluo yu bai kunyo muluo nondo Vilingi ne wabukwa ukamba witu ni museo na wilato ndi ito Mutongo TV kwatanyo ya mukamba ni Afrika. Mauvoo makele mavuti no konya uteti utandivya nanema no manedwa bande ni wa Vilingi wa Mauvoo Meda maitu menguno kilandwani ukamba witu kuma ketwinzene mweka make ono mama sako mamoka nenyo mama sako mweka nyamae ono mama kuene matinda Anaitu maisio siya kiswani ginyamu sieni munene wa Kenya ilovi kitambasie kwata iki lalawa nundu wao ni wenyu wa Mauvoo ni wa dhela ititina wa Vilingi kuvuvwa yu mwema kwata mema vyo maumete ito cha kimwe kiruwanda na ngwatanio evina yu Mutongo TV nikoka memekoka kama visa alake ukwatanya mukamba Mutongo TV watanio ya mukamba nitwavika Siasa ni kuthima na akili. Mambo ya handshake hawataki. We don't want to shake anybody's hand. Let us reason together. Kuvaka ndeto mauta na ujuzi wa kulikania na kusingania ndeto. These things are never given, they are grabbed. Huwezi kutumia pesa kuendesha vita katika taifa letu la Kenya. Who deal with the issues that Kenyans are raising. Nataka self-determination. Galeko ino sili si sukumana sita topaluka na mwiso ugeza wana wazia kalami. Siasa ni kutea kwanza yale mwanya indi udhuku ni kutea siene. Truth of the matter is that William Ruto is the president. Jumya kele no mwokeza jikaumi ya kamu ila Kalonzo waisye no watu kamungu wako na akera ila atio pinzani andika katika serikali serikali anangekile lao ndio tokete 2027 no tobetu anganda ukasizi Kalonzo ya mwakejeke ikendeta Kalonzo alite kwendwa embe undu tukwe kuatatongwe twisome bya siana situ
chao na babi kwa bau nonginya ukwate kindu cha mama kana ukikwate mbia indi isuvie muno kukwata mbo. When I was in power, I was dealing with the issues that Kenyans were raising. Hii serikali ya hasla, wanafikiri hii serikali ya hasla watapata chochote kwa hii serikali. We do not want a share in Kenya Kwanza government. Mutinda na mukondo nukondoka. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. The right to picket, the right to demonstrate, Article 37 of the Constitution. Hatutakubali tena. Namba si kengana indi kuyalama tumea inamba kukengana. Ubungu kuetweta ubwo na ubwo kutwikethwa ubungu. Kutwikeka mundu aketha kila wabanda indi siasani kuyalama ketha kulama tabanda na vyalama banda kulama teka aketha usionekana ikumbini vaikosa musakwa wa kila mundu. Komana nake Erastus Kithuku wa Nzomo kila wachumwa kwambe ya saa 3:30 cia wiyo kilungune cha ikumbi ya siasa va Mutongo TV na Mutongo FM ngwatanio ya Mukamba. Mauvoo maituvikia va Mutongo FM methi atwiyumbanite tumalute matindie matoni kwaku. Twina kithito, utonyi na ukumba ula ukwendeka kwanua mauvoo kula metha manikitwe. Wasia wa Vilingi wa Mauvoo wina wasia musanza mukuna mukelemu nokenda kuvikia onde alama tolonganile mutondoni wa umanthi. Na indi kwe mbua, sua na itulumo na omo wa ilovia italo ya Mutongo FM niye kuambuanga itulumo isu kukwetia Mauvoo meo na mediomo. Twithiane kila muthenya ova Mutongo FM ngi uvuvia Vilingi wa Mauvoo nyanita wa Octobius mbili. Mutongo FM ni watanio ya Mukamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your skiza tune. Kalivo ngendeni wa Vilingi wa Mauvoo munini wa President Rigathi Gachagua yasia tithina wa serikali thoa wa mauta kwambata Gachagua yasia thoa wa mauta kwambata nthini wa nthi yonthe na vaiula serikali tona kwikanikana kwitana enenthi na thinao. Na rais amejitolea kutufanyia kazi. Munajua tumepata matatizo mengi sana kwa kiuchumi. Na watu wangu ningetaka kuomba nyinyi kwa heshima tukue wavumilivu. Hii shida ya mafuta sio shida ya Kenya, sio shida ya Rais William Ruto, ni shida ya dunia nzima. Hawa Waarabu ndio wameongeza bei ya mafuta katika dunia nzima. Kwa hivyo mimi naomba tukiwa na shida ya dunia nzima tusiwekee lawama rais wetu na serikali. Hii ni shida, lakini kwa sababu kazi inafanywa na kila bidii inafanywa, hii maneno yote itatatuliwa na uchumi huu wetu utaboreka na tutakuja kusaidia. Twisonga na mbeni kana nayo tanzia imwe ya kuisuviana na Mauvoo kumanwa na kiko kila kende kwithiwa kinyamasia enenthi muno ivindani ya mbua enenthi ala matetha cia biasala kivathukanio soko ni munini wa kawauni ivindani ya kananga ivindani ya Kangundo ngalikoni ya Kangundo ya Yulu kauntini ya Masako nimenda serikali ya kaunti matethesie kukwata vandu vakwitethesia kana sio soko ni u metata methitwe maithina muno ni kundu kwa kwitethesia nasio ila si vakuvinisia kana ni cia vikie kwithiwa kana si thia wasisia ene na mevinda maingi si thia wasi mbinge. Ino ninatweje na madam unathiuka ova aituta mene akathesio wao theini
lakini nitakuja tunaweza ya kuina atakolewa kwa that is a problem pa ye tangi ya ndipo pa ndo septic ya deposit kwa juu kana go bebwa now it's like anatu ya watu ta andomba ni waka bebwa which is pollution kwa pia na another issue no ndo safety and the hygienic part of alame meurisaide baba asiana ni interview for example no wana kwena asiana si alame bakwe modo komelo gogo and aso kesaid on the safe side inondwa papata wakindu cha muthe nititha kwa nithite tute ya nitiuma cia kanzo tiona ndo mauru tute ya nithite bebe cia takataka ukanondo ya mina ko kila mwene nduka kana kila nomba yonde itangi je keria walisikania je bana ko ndani takataka uma nomba ni teno niwesikania kana ugaenda o drain wabu lakini joka sisi atakuwa juju kila nomba je ne bando ina katakataka kanza kana either on the sides wadi ba we dia takataka bano we dia ongitio oya no longe kuje tinainde ne ko wash ala makoka baba no pia at the same time ila issue ila si baba most of them single ko sieti na sia mama upload na single ko sieti na mama upload ka area ka kigo kiva kube muno ko it's like on sports ila sienze ro kigo ekiona chone kiva kwano ya ko hiyo ndani issue ya cho ba osune dina no yo ka dio ka so bo ba bo onde unless ukiteji obungu ndi bantu kwata chota na kuitaje kwa agency na ningi muntu chokwata wani agency hapa tata mundu yego usune dina ningi notuka ya governor pamoja administration yake akasiya that issue na ndiko cha governor yo amini yo promise in fact in the campaign trail kana baka ka public toilet kukwa ka public toilet baba ni a very big advantage to the region and the society itself. na ndini wa mesa itu ya mathau ni kana na sub county ya Yataniyo ya kana kutoisia mathau ma kusindania kikombe cha Wavinyandeti Cup ward inya ila si utoisia kana si atoisia mathau ani ward ya Matu Kithimani ikombe ndalani mathau aingi ni matwaigwa kuyanga likoni siambiuni ukamba wa mwala kuunga likoni ya Katangi makavikia kuthiwa maitwaigwa ivindani yuki tena ndi mathau makatwaigwa kila mwaka director muviani wa mathau kauntini ya Masaku Onesmus Ituo ni waweta kana timu cia Kithimani sinethiwa sivathulwa otondu kwithitwe na nzeke ciuwetau twende na Governor's Cup ila twambiie siumwa itatu nthelu na isipatula time twi Yata sub county tukwatani na Mwala sub county Yata inda na ward 5 lakini tuko na ward 4 ila ni kombe Kithimani Matu na Ndalani na Mwala inda ward 3 tuko na ward 1 ila ni mbiuni i ward tuivangania kwa na undu itereni bwa kana Mwala kwa muno makutano tukwaranya na Katangi ku andu makatangi mwikonata mutiwe gavana ipatane muno byo na tuivalane na twenda tuke tuthokani nenu lakini mwisho mukoka kusindana Yata sub county musindanie ba katikati pala tukatisaidi nipa nikana withie ni mwomia musindi ulauka ndana ukanuka siningi mana ele na hivyo tuiva ako kuna siasa tuiva purely for development na kutap talent ila si ground issue ya political issues sia andolame ground hivyo tuiva no na professionals ma FKF ala meo map the best teams na team ila si kwetwa sioka nisio siko zidewa ondo toka public participation and mama makoka ange makoka ameitwa my complaint maina ekondo maneka ati pa tuikonzinda mundu la ukie tuko na mundu la wemosi lakini engwata ni onde niyo tukwenda lakini tisho ya one siasa au ni chao non political it's purely for the governor na governor kwisila ngwata nioni yitu ya FKF na serikali ya county wa Masaku nitwithe tutuyona inembo nzeo muno piu ndene wa isio ithi yu monde twiva kiwanzani ki cha ba Matu Memorial pala bena matimu meno tuika munene muno piu na twaiseni tukona muika ola tu manda myaka ela tu manda be myaka emanda wandini wa muvila nundu mundu amina obikia myaka ya bituka 30 twambatito mutha utusie
atendeni wa brackets ila twenda athaukia ini taalamu nona baba neno kuwa miaka 18 na kwenda nandi asuni mwathaukia ala twendana. Nandi musiaisia usuni uo muthia wa Vilingi wa Mauvoo muve mwana kwa alama kwa tenena kwa Mauvoo angitani ngunengelia vaya mwendoni wa saa 3:30 kwa oyuti wanesa.